utaimba wimbo mwingine. Utaimba wimbo mwingine. Kama kuna madhabahu mengine kinyume na madhabahu haya Mungu aliyokuchagulia, hiyo madhabahu uitakike na itoke maisha yako. Madhabahu za miapo vya kuuawa, vya kuteswa kwa ndoa na jamii na kazi za watu yanayofuata watu. Kuna wengine wenu kwa sababu ya kutokuwa waaminifu wa kufuatilia madhabahu ya Mungu, mulisimamisha mapepo fulani kukuwa na nguvu ya kuwafuruga. Oh my God. Inua mikono kama mtoto wa Mungu ambaye unaamua ya kwamba liwe liwalo, sitakaa mbali na madhabahu yangu. Funga macho. Sitakuwa mbali na madhabahu yangu. Sema Bwana, nionekane. Gusa maisha yangu. Fanya upya maisha yangu. Hey, my God. Yes. Sante Mungu kwa sababu umetenda. Inua hiyo mikono mwambie Baba, sante umenipatia. Kama umeomba kwa imani, hebu mshukuru Mungu, mwambie Bwana, hicho nimeomba hapa nimekipokea leo. Hebu sema tena kwa imani, nimekipokea leo. Wengine mtafanya harusi katika madhabahu haya. Wengine mtaunganisha hata ndoa zenu hapa. Hapa ndoa zenu zitaunganishwa hapa. Wewe Amen.
Wene mikono wote mulio kule sasa ni waombe watoto sitaki mrudi. Toke mlango huu. Na usiende kujichanganya. Kama njia zako zilikuwa ni njia za mbali na Mungu na madhabahu ya Mungu, badili mwenendo wako kutoka leo. Nakwambia ukweli mama. Ninakueleza ukweli ndugu mahali ulipo. Maana Mungu anataka kubariki mtu. Anataka kubariki watoto wake. Mungu huyu anataka kuinua viwango, anataka kuinua maisha watoto wake. Kwa hivyo kutoka sasa na kuendelea, unda urafiki na madhabahu ya Mungu. Iwe katikati ya wiki, iwe ni Jumapili, jifunze kumwomba Mungu wako. Na mikono wema. Baba wahudumie watoto wako. Wengine wanataka watoto, wengine ni ndoa. Wengine wanataka waume, wengine wanataka wake. Wengine wanataka Mungu wapatie kazi, wengine wanataka uinue viwango vya maisha yao. Kwa huduma inua, fanya hivyo Bwana, kutana mahitaji haya. Baba walio nayo katika mioyo yao watoto wako Bwana, watimizie na utukufu utakurudia. Asante walio karibia madhabahu haya kwa tendo la imani. Ninaomba kutoka leo nyamazisha kabisa madhabahu sote zilizokuwa kinyume chao. Na kutoka leo watawashuhudia na waone umetembea, umefika kule ambako hawangefika. Na umefanya vitu ambavyo Bwana wanadamu hangelifaulu. Yesu fanya kwa ajili ya utukufu wako. Asante, hautaacha huyo ndugu na huyo mama na huyo kijana katika nyumba hii. Kasi ya mikono yao ibarikiwe, wafanikiwe Baba wanapotoka madhabahu haya. Wanapotoka watoto wako wote waliohudhuria ibada hii, nyumba hii, waende na wabarikiwe. Na kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba nikiamini umetenda. Kila mtu aseme amen.